Ya kikosi cha mabingwa mara nne mfululizo klabu ya Simba Sports Club kimeendelea na mazoezi. Tunaona kuwa kwa sasa kuna michezo ya kimataifa kuweza kufuzu katika kombe la dunia, lakini pia tunaona kuwa klabu ya Simba Sports Club wameendelea na mazoezi kutokana na jukumu lao zito la mchezo ambao utapigwa tarehe 15 ambapo wakiwa ugenini zidi ya Joanna Galaxy wa ligi ya klabu bingwa, ambapo mchezo huu hapa wa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Na ndo maana klabu ya Simba Sports Club hawana cha kupoteza mapema tu. Tunaona kwa virabu vingine wachezaji wameweza kupewa likizo ambao hawakuitwa katika timu zao za taifa, na tunaona kwa klabu ya Simba Sports Club imeweza kutoa wachezaji 16 ambao wachezaji 9 wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini wachezaji 7 ni wachezaji wa kigeni ambao wameweza kutumikia katika mataifa yao. Na mapema tu leo klabu ya Simba Sports Club imeingia mazoezini na wachezaji ambao hawakuitwa katika timu zao za taifa, na wameendelea na mazoezi kutokana na jukumu hilo la kuweza kucheza mchezo huo zidi ya Joanna Galaxy. Lakini pia ujio wa Bernard Morrison, kocha Didier Gomez da Rosa, pamoja na benchi lake zima la ufundi wameweza kufurahishwa kutokana na mchezaji huyu kuweza kukosa michezo muhimu, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Biashara United, lakini pia mchezo wa Dodoma kutokana na adhabu ambayo ameitumikia. Na leo ameweza kurejea mazoezini na ameweza kupiga mazoezi makali kabisa kuelekea katika mchezo wao mgumu kabisa. Lakini pia Sadio Kanuti naye ameweza kurejea. Unaona jinsi gani ambavyo mchezo huu hapa ambao wa ligi ya klabu bingwa unavyopewa nafasi kubwa, na ndio maana hawakuwapa likizo wachezaji ambao wamebaki na wanachokitafuta. Hata kocha msaidizi Hitimana ameweza kuweka wazi wanachokitafuta kwa sasa ni muunganiko kwa maingizo mapya ambayo yameweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, na wachezaji hao wameweza kubaki wakina Sadio Kanuti, lakini pia wachezaji wengineo akiwemo Enoki Inonga ambaye ni beki kisiki. Na timu kwa sasa ipo Dar es Salaam ikijiandaa na mchezo wao huo ambao ni mchezo muhimu kwao kwa kuweza kufikia lengo lao la kufika katika hatua robo finali. Lakini lengo la sasa hivi ni kwenda zaidi pale walipofikia katika msimu uliopita. Na hata hivyo CAF wanaitambua klabu ya Simba Sports Club kwa performance bora ambayo wameweza kuionyesha katika misimu ambayo imepita, lakini msimu uliopita ambapo waliweza kucheza na Kaizer Chiefs na kuondolewa, lakini jinsi ambavyo wameweza kuonyesha kiwango safi ndo wanachokitegemea kwa sasa katika mchezo huo zidi ya Joanna Galaxy. Na ndo maana kocha Didier Gomez da Rosa hataki masiara ameweza kukiita kikosi chake mapema tu kuanza mazoezi licha ya kuweza kuwakosa wachezaji wao muhimu ambao wameenda katika majukumu yao ya kimataifa. Hii ndio Simba ambayo inajiandaa na leo imeingia mazoezini mapema, na ni muendelezo wa mazoezi haya kuelekea katika mchezo zidi ya Joanna Galaxy wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, usisahau kusubscribe.